Okay, ni aje wadau. Kwa jina naitwa Simon na karibuni tena katika channel yangu. Leo tunaendelea na series yetu ya jinsi ya kutengeneza website, na leo tupo episode ya 7. Okay, kwa hiyo leo kidogo nitaka tufanye mambo mazuri zaidi, au sio? Tofauti na vitu vingine ambavyo tumefanya huko nyuma. Sijui link, sijui nini, sijui h2 h1 tags, sijui paragraph tag, zile zote. Ukiachana mambo yale, leo tutafanya kidogo mambo mazuri. Ninaposema mambo mazuri naongelea kwamba leo tutaangalia jinsi gani ya kuweka picha katika website yako, na jinsi gani pia ya kuweka video katika website yako. Okay, tutadili na hivyo vitu vyote, na katika video leo tutadili na okay, sawa. Tuone mara mwisho, naona hapa mara mwisho tuliangalia jinsi ya kutumia link, na uhakika kwamba mnakumbuka. Kama ukumbuki, then rudia ile video yangu iliyopita. Okay, na kama ndo mara yako ya kwanza unaingia kwenye hii video, umeingia moja kwa moja kwenye hii video, nataka nikwambie kwamba hii ni series. Okay, hii ni episode ya 7, kuna episode 6 nyuma. Kwa kama unaona uelewi hapa, kumbuka kwamba kuna episode kadhaa umeziacha. Kwa nenda kaanza ya kwanza, umeona, ufike mpaka utakokuja kufika hapa, utakuwa upo pamoja nasi. Okay, kwa hiyo leo tutadili na hizo hapo. Haya, kama tulivyosema jamani, leo tunadili na kuweka video katika website yetu. Okay, ngoja tuone mpaka sasa website yetu ipoje. Na kingine jamani, najua ukiangalia website yetu haina sura nzuri. Yani kwa sasa hivi naelekeza tu basics zile ambazo mtu inabidi uzijue, ndio, ila baadaye tutatengeneza kitu na wewe mwenyewe utaona kabisa. Hii sasa tunayotengeneza hapa ni website. Okay, kwa hiyo katika website yetu tulitengeneza, tuliweka h1 tags ambayo tukaweka neno Google likawa ni header yetu. Pia tukatengeneza paragraph ambayo tukaandika maneno kwamba hii ni website nzuri kuliko zote duniani. Okay, kwa ukiangalia hapo utaona kuna maneno haya, hii ni website nzuri kuliko zote duniani, na hapo ukiangalia utaona kuna neno Google. Okay, na zoom in ili tuweze kuona. Okay, na pia ukiangalia hii Google, hii tuliedit, tuliipa style kwamba tukaiweka ikae center katika website yetu. Pia tukaipa maandishi ya blue, na hapa pia ukiangalia hii paragraph tags yetu, yani paragraph yetu au maandishi ya kawaida, pia tuliedit tukayapa ukiingia huko kwenye unaona h1 tuliedit tukaiweka ikae center, na font type yake tuliweka iwe Algeria. Umeona, ukija font size yake tuliweka 40 pixels, ukija color yake tukaweka bro. Na pia ukiangalia katika paragraph ambayo ndio hii hapa, okay, na tuliedit tukaipa color ya hiyo hapo 326. Okay, tuona hisi mpaka hapo tulielewana vizuri. Basi leo tuendelee jinsi gani ya kuweka video. Kwa video na picha. Naona tuanze na picha. Yani ni rahisi sana jamani, ni rahisi sana. Kitu cha kukumbuka ni kwamba kila kitu unachotaka kukiweka kina specific tag yake, specific code yake. Ninachomaanisha nini? Kwa mfano unataka uweke paragraph, andike maandishi kama tulivyoona huko juu. Lazima uandike paragraph, yani maandishi yale mengi, ndio utaandika paragraph. Okay, kwa mfano unataka uweke header, kichwa cha habari, utaweka labda h1, h2, h3 kama unavyoona hapo. Kwa ni simple kama hivyo mziki mzima ulivyo. Okay, kwa hiyo leo tuanze na image, na tuanze na image. Okay, kuweka image ni rahisi kama unavyoona. Unakuja tu unaweka kodi ya image ambayo utafungua mabano, utaweka image, kifupi chake ni img. Utafungua image, afu utaandika neno crc. Hii crc ni kifupi cha neno source. Okay, img ni kifupi cha neno image. Okay, kwa hapa badala ya kuandika neno zima image, umeandika tu img. Badala ya kuandika neno zima source, umeandika tu source. Okay, na kama unavyokumbuka katika episodes zilizopita, kitu chochote ambacho
yani ukitaka kukiidentify kimetoka wapi nini, lazima uweke sawa sawa, uweke hivi vidude viwili kama kawaida yetu tunavyoviita, then hapa katikati ndio utaandika iko kitu kipotokea. Kwa mfano hapa tumesema image source, sawa sana hii hapa. Kwa hiyo hapa ndio tutaandika source ya image yetu. Okay, kwa hiyo ni simple kama hivyo wanangu, na ni rahisi kama hivyo. Okay, na hapa kabla hatujaweka chochote niwakumbushe kitu kimoja. Ukitaka kuweka video, image, audio kwenye website yako, kuna kitu inabidi, yani hivyo vitu unavyotaka kuviweka lazima viwepo kwenye nani, viwepo kwenye lile folder lako ambayo hizi index yako na hii css hola.css yako ilipo, inamaanisha ile folder ile huku. Okay, web design ile hapa, ndio. Kwa lazima iwepo katika nani hapo, katika folder ile hapo kama mnavyoona. Katika hizi tuna vitu viwili tu. Kwa hiyo tunataka tuweke image, then ngoja kwanza ni katafute image then nije kuiweka. Nice, na image kazi yako. Sorry. Not here. Kwa hiyo ukija image, okay, my pics. Then ukija hapo ukiangalia kuna image mbalimbali. Let's say unataka kuweka picha hii hapa. Just i-copy kama una copy. Yani ninachotaka kusema ni nini? Hii picha, video, chochote kile kinabidi kiwepo katika nini? Katika website yako. I mean katika folder lako la website, okay? Nisiweke hii. Hii inatisha kidogo. Tusiweke hii. Tuchukue hii hapo, okay? Kwa utachukua hiyo hapo. Nimekopi tu pale, kuja na paste huko. Okay. Kwa hiyo baada hapo, alafu hili jina la hii picha ya AXVF7CW4 hizi ina mata. Kwa hiyo kwa kuwa hii jina ni refu alafu lina tisha kidogo, tunaweza tukalibadilisha tukaweka tu labda jina lolote tunataka. Mimi niweke nini? Niandike tena hola. Okay. Sio image yangu nimeitoa jina hola. Na pia kitu kingine inabidi ujue image yako ina type gani. Yani ni aina gani ya picha ili image yako ni ipo. Kwa hiyo kujua hivyo unaweza ka right click, ukaja chini hapa kwenye properties, ukabonyeza. Then ukifungua hapo utaona hapa katika type of file. Ndio, katika type of file hapa type ya file ni JPEG. Okay, ngoja. JPEG, JPG. Okay, hiyo ndio type ya file yako. Na hapa kama unavyoona extension yake imeandikwa .jpg. Okay, kwa hiyo ndio type ya file. Kuna image zingine unaweza ukaja ukaangalia, utakuta hapa imeandikwa PNG. Mbona inategemea na image yenyewe ilivyo. Kuna nyingine, yani zipo kifupi type nyingi sana za image. Alright. Kwa hiyo kabla huja-upload image yako katika website yako, lazima uangalie hii type yake. Kwa sababu gani? Hii type utahitaji katika kuiname image kule kwako, okay? Kwa hiyo na pia kingine, ngoja kwanza tusiende mbali. Kwa tuje hapa tuichukue. Unaandika source image yako, you just write hola. Ndio jina ambayo tumelipa image hapa dot. Okay, kwa kweli kwa JPEG itakuwa JPG. Okay, hiyo ndo type ya nani image yetu. Maana kwa ukija hapa ukisave, ukija kwenye website yetu, hiyo kile flash, come on, yeah, hiyo sasa. Najua saizi ngoja tufanye hivi. Yani ile picha ni kubwa mno kiasi kwamba inakera sasa katika website. Ila imeingia kwenye website yako. Naona hapa kuna Google yetu ile ya kwanza, then kuna paragraph tags yetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba image yetu tayari imefanikiwa kuingia, ila pia imeingia na ukubwa wake. Okay, kwa hiyo itabidi hapa tutafute njia ya kuipunguza. Kupunguza hii hapa kuna njia nyingi za kupunguza. Okay, kuna njia nyingi za kupunguza. Kwa hiyo unaweza ukaja nani tu hapa, ukaongezea hapa mbele, ukaandika tu maybe height.
ndio. Kaja height, ukaspecify hapo unataka height ngapi, labda tuseme 150 pixels. Okay, then jo tuseme usiweke hii na hicho, tuseme width, yani urefu wa upana. Tukisema height jamani, tunamaanisha kutoka kushoto kwenda, height tunamaanisha kutoka juu kwenda chini, si ndio? Yani urefu. Tukisema width tunamaanisha kutoka kushoto kwenda kulia, okay, upana. Kwa na tuseme 100 pixels. Okay. Hapa ukija hapo kisave control S, then ukija kurefresh, boom, umeona kipicha chako kimepunguzika size na kimekuwa kidogo. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaweka size mwenyewe unayotaka. Alright, kama labda unaona width yako ni ndogo, unaweza kaongeza hapo kaika labda hata 500. Umeona, kwa sababu hii pixels ni unit ndogo sana. Umeona, ukija umeliona limerefuka upana ila urefu ni mdogo. Kwa hiyo pia umeona imerefuka upana, urefu umekuwa nini? Umekuwa mdogo. Kwa ili picha yako ije kuonekana vizuri, then unaweza kaeka na height labda 500. Ndio. Boom. Umeona? Kwa ni wewe tu. Picha yetu hii hapo, maandishi yetu ya paragraph hii hapo. Kwa mfano unatengeneza website ya bidhaa, si ndio? Labda unauza maepo, machungwa, matikiti, yani matunda, si ndio? Kwa unaweza kaandika hapa jina la nani? Jina la nini? La tunda lako, then chini ukaandika picha, ukaja hapa pembeni, nimedrag maandishi, nikaja pembeni hapa nikatengeneza tena jina jingine, nikaweka picha yake hapa, nikaja huku pembeni nikaandika labda chungwa, nikaweka picha ya chungwa hapa, niliandika embe, nikaweka picha embe hapa, nikaandika ndazi, nikaweka picha ya ndazi. Okay, kwa ni simple kama hivyo. Na kwa mfano ukiingia kwenye website kama eBay kule ambapo wanauza bidhaa zao, ukifika kule utakuta hapa juu wamekuandikia description kwamba wamekutajia aina bidhaa, then chini yake wameandika maybe price, gharama yake labda shilingi 200. Okay, chini yake tena utakuta wamekuwekea picha hiyo bidhaa. Okay, kwa hiyo ndio hivi kwa mfano unataka kutengeneza kitu kama kile. Kwa hiyo ni simple as if. Kwa kitu cha kukumbuka hapa naandika hapa chini hapa, kitu cha kukumbuka hapa ni hii code jinsi ya kuipata. Image unaweka source, ndio source tumesema kifupi ni src, ndio sawa sawa na hii video viwili. Then hii hapo katikati utaandika jina la hiyo picha. Kwa mfano sisi katika picha yetu tumeona ni hola. Okay, kwa hiyo ndio maana nimefunga kitu, ndio maana hapa nikaandika hola.jpg. Okay, kwa hiyo kama hivyo. Kwa ukimaliza hapo, kwa mfano unaona picha yako ni kubwa zaidi, ni ndogo zaidi, unaweza ukaedit hivyo nini, kama ni height kwa utaandika tu height. Unaona, na kama kawaida unaweka sasa hivi vidole ili kuspecify height yako 200 sijui au 2 maybe. Utakuja labda unataka uweke width, na utaweka width, utaspecify labda 3 hivyo, ila jina hapa usisahau. Unaona, hii ilikuwa kuelezea tu kifupi jinsi tu ya hiki tulichofanya hapa juu. Okay, kwa hiyo ndio hivyo. Ukiangalia hapo tumefanikiwa kuweka picha. Kingine unaweza kuweka picha katika website yako ikawa kama background picture, ndio, ila hiyo asitoionyesha katika video hii hapa, nitakuja kuielezea. Okay, yani ukaweka picha then hii hapa ipo hapa, ila hii sio background. Umeona, kwa maana hiyo nikitaka labda ile neno Google Papa lije kukaa hapa juu ya hii, haitowezekana. Umeelewa? Kwa hiyo naweza ukaweka picha, kwa mfano unaweza ukaingia kwenye website nyingine, ile libala juu hapa, umeona wameweka picha fulani, then hapa katika tendo kaika logo yake ya hiyo kampuni yake, maybe ya website yake. Okay, umeona. Kwa hiyo hii hapa size haitumiki kama picha ya background picture. Okay, hii ni picha tu ambayo umeiweka kwenye website, ni kawaida. Okay, na pia labda kitu kingine, kama unaona haya mambo hapa yanakuchanganya, kuna njia nyingine ya jinsi ya kuedit haya mambo. Unaweza ukafanya tu simply ukaandika tu image source hola.io, then kama kawaida, kama editing ya vitu vyote tulivyofanya huko kabla, kama tulivyoedit h1, kama tulivyoedit p tags, kwamba unakuja huko kwenye hili editing yako, si ndio? Unakuja huko then unaandika
simple. Nilihitaji muda fulani kidogo, ila hapo ngoja tuieleze vizuri. Then naandika img, maana yake image. Then ukifungua hapo unaweza ukaspecify vitu vyako height. Okay, utaandika labda tuweka 500. Na so na kuna muda nilisema unaweza kutumia pixel na percent signs ndio. Na katika picha unaweza kutumia, kwa hiyo hapo percent, then unaweza kuweka maybe width. Okay, pia ukaweka labda 20%. Okay, percent. Hii 50% itakuwa 50% ya website, kwa hiyo itakuwa likubwa mno. Kwa hiyo let's decrease it. Let me take 30. Kwa ukija ukisave, pamoja na kwamba index yetu huku katika, okay, ngoja nieleze vizuri hapa tusiwachanganye. Umeona huku kwa nimaliza njia mbili. Umeweka image, unaweza ukaiedit hapa kama katika editing za style kule tulivyosema, ila pia unaweza ukaja ukaiedit kwa kutumia indirect way. Kwa hiyo hii tuliyotumia ni indirect way, na hii ndio natupenda kutumia. Umeona kwa huko nani image code yake ni simple tu. Umeona ubwabwa wote tumekuja kufanyia huko, yani inamaanisha editing zote zipo. Kwa ukija ukisave, na hapa tumetumia percent sign. Kija ukisave, kija kwenye website yako na ukalifresh, boom, imechange. Kwa hiyo nilichotaka kuonyesha ni kwamba pia unaweza ukatumia nini, ukatumia nini, percent sign. Okay, umeona. Na kwa vitu kama picha, vitu kama video, ni vizuri tumie percent, kwa sababu pixel unajua ni size ndogo sana. Labda nikuonyeshe tena vizuri. Pixel ni unit ndogo sana, kwa hiyo mpaka upate, unless una kichwani mwako unajua kabisa kutoka labda hapa mpaka hapa ni pixel ngapi, labda una viwango kabisa hivyo, una measurement kabisa hizo kwamba kutoka hapa mpaka hapa ni pixels ngapi, ukaandika straight. Ila kama hujui kama mimi, unaweza kupata shida kupata pixels unazostaka. Let's say umesave hapo. Okay, just cancel. Kija ukirefresh hapa papo, umeona kimekuwa kidogo, ila tumetumia unit zile 30 kwa 20, ila tumeweka pixel baada ya percent, then umeona kilivyokuwa kidogo sana. Kwa hiyo unaweza kutumia 2%. Okay, 0%. Okay, percent. Je, ukisave kirefresh, simple kama hivyo. Maybe utaki hivyo, nataka nini, ongeza ukubwa, then unaweza kaja tu, boom, mbona nazidi kuchange vote vile utavyotaka mwenyewe. Okay, boom. Okay, kwa ni kama hivyo nangu. Okay, ni simple hivyo. Kwa hiyo kwa leo, asanteni sana kuangalia video yangu. Sina jambo jingine katika episode hii hapa. Hii nitaka nielezea jinsi ya kuupload image. Najua wakati nimeanza nisema nitaelezea jinsi ya kuupload image na jinsi ya kuupload video na audio katika website yako. Ila sijataka kufanya hivyo sababu website episode itakuwa ndefu mno. Umeona? Na itawachosha. Kwa hiyo kwa sasa tujue tu simple vitu kama hivyo. Katika episode ijayo nitafanya jinsi ya video, audio na hii image background. Okay, asante.